Active King on the beat. Ningemona shiundu nipige magoti nimpongeze kwa kazi zake. Yani mkuu wa shule ya Petero mchapa kazi ya choki anayepinga nani? Amebadilisha shule wewe nami ona shule anavyojenga. Madarasa pia tunazo walimu wa ufanisi, shule yetu inapendeza. Wacha nikupongeze kwa usafi kila mara. Vipi baba tupongeze shule basi inapendeza. Basi kweli inapendeza ukisafiri unasinzia. Acheni tuni waeleze disho shundu baba yao. O daddy, asa dansi nikone wasopenda wali yetu. Ebu mwacheni. Oh daddy, asa cheza ni kone jembe toka keike. Shiundu ndo raiso walimu. Aga mpole mtu wadini haja choka tunashukuru. Amesame mara sabini waliokosa kawasamehe. Wanafunzi tupewe nini vilivyo kufa yeka vifufua. Amerudisha nidamu shuleni. This culture of people coming to school when they feel, when they like. The turn of 2020, we had started a new journey. Our students moving forth as a family of St. Peter's Aterait should draw from what we call a routine or practice and embrace what we call a culture. Sekta mandazi chai maji kera mefukua. Elimu bora kwa wanafunzi walimu shule wakifunza. Ifika 2022 shule yetu itapendeza. Asa tufiche ya nini uongozi unaujua. Aterait mwendo wa kasi shule afya kila mara. Mandazi pia tukipata na maziwa bila shaka. Maji pia meongeza watoto wapate afya bora. Walimu shuleni wanapendeza Aterait ya ufanisi. Oh daddy, asa dansi ni kone wasopena wali yetu. Ebu mwacheni. Oh daddy, asa cheza ni kone jembe toka keike. Shiundu ndo raiso walimu. Asa wote wa shule hii tusimame imara. Imara, imara. Enyi wote wa shule imara. Shule isonge mbele. Baba disho shundu simama imara. Imara, imara. Enyi wote wa shule imara. Shule isonge mbele. Bwana Steven inene simama imara. Imara, imara. Enyi wote wa shule imara. Shule isonge mbele. Bwana Steven Edodo simama imara. Imara, imara. Enyi wote wa shule imara. Shule isonge mbele. Mama Janet Ataro simama imara. Imara, imara. Enyi wote wa shule imara. Shule isonge mbele. Lakima. Imara, imara. Imara. Shule isonge mbele.